Wa simu. Ukizamisha kwenye maji ya Rwanda. Simu yako sio oleji. Oleji una maji? Sijichanganye. Za kwenye maji. Sijichanganye. Nina bulletproof. Hapa. Nitakanywa maji. Unapiga mbizi. Mbona hajazama bana? Tunzetu bana. Ana, mwindi mwindi kabisa. Afu mwenye kama mwarabu mimi. Sema. Wao lazidi kwenda. Sema nimekulia shambani. Nikikuwa Oman mimi. Nikikuwa mwa? Huko siko bichi. Siko bichi. Hii bichi ya wapi? Kawe. Kawe. Tunaenjoy hapa, tupo bichi. Bichi ya Kawe. Kawe na mama watoto hapa, si unajua. Nimeoa Mwarabu Mwarabu bwana sasa hivi. Mwana Mwarabu kabisa huyu. Muhindi. Muhindi. Wewe utaenda wewe? Muhindi. Mwenye anataka ajite shaukani sasa hivi. Simu hiyo kama ikila kitu. Baba. Twenzetu. Kwa hivyo bwana, tumekuja zetu beach hapa na usafiri wetu. Kwa matairi mawili. Tumemaliza kuoga zetu beach, tunabidi zetu nyumbani.